Every time. Kila wakati. I remember. Nakumbuka. The lesser is blessed by the greater. Mdogo anabarikiwa na aliye mkubwa. There is no sheep. Hakuna kondoo. Too old to submit to the shepherd. Ambaye ni mzee sana hawezi nyenyekea mchungaji. Hakuna kondoo ambaye imekomaa inasema sasa I don't need a shepherd. Niko na ndevu mrefu, pembe zimekuwa kubwa mpaka zikajikunja. I don't need a shepherd. Hawezi sema hahitaji mchungaji. You will be slaughtered in kikope. Utakuta umechinjiwa kikope. Every sheep must be under a shepherd. Lazima kila kondoo awe na mchungaji. It doesn't matter. Haijalishi. How? There is no maturity. Hakuna kusema umekomaa. Hakuna mahali ng'ombe itaenda kwa mchungaji sema ai mimi nimekomaa. Miaka 30 na no rajuga. Miaka 30 bado unanichunga. Ambia jirani yako hakuna miaka ya kukomaa. Hakuna miaka ya kukomaa. You have to be under the shepherd. Lazima ukae chini ya mchungaji.